Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, karibu katika vidokezo vya utalii. Jina langu naitwa Margaret Gage. Na leo tutaangazia maeneo ya uhifadhi wa nyamapori. Idara ya wanyamapori iliyoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ndio yenye dhamana ya kuhifadhi rasilimali ya wanyamapori nchini. Ili kutekeleza uhifadhi huo, Tanzania imetenga maeneo ya uhifadhi yenye ukubwa wa takriban 28% ya nchi kavu ya Tanzania bara. Maeneo hayo yanajumuisha hifadhi za taifa, hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, mapori tengefu, mapori ya akiba na jumuiya ya hifadhi za wanyamapori. Hapa nchini kwa zaidi ya 90% utalii unategemea wanyamapori. Watalii wengi huja kuwaona wanyama, kupiga picha na kuondoka. Wanyamapori ndio wamebeba utalii katika Tanzania na kwa maana hiyo wamebeba uchumi wa nchi. Kutokana na sintofahamu zinazoendelea katika jamii juu ya utofauti wa maeneo ya uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini, leo nitakupeleka katika baadhi ya maeneo ya uhifadhi wa wanyamapori kwa utalii endelevu. Tanzania ina takriban aina 5 za maeneo ya uhifadhi wa wanyamapori kama ifuatavyo. Hifadhi za taifa. Haya ni maeneo ya uhifadhi wa wanyamapori Tanzania na kila hifadhi ina aina tofauti ya viumbe ambapo watalii wanapata nafasi ya kipekee kupiga picha na kuangalia wanyamapori. Uwindaji hauruhusiwi ndani ya hifadhi za taifa. Shughuli pekee inayofanyika ni utalii wa picha. Tanzania ina idadi ya hifadhi 22 za taifa ikiwemo Serengeti, Kilimanjaro, Ruaha, Nyerere na nyingine nyingi. Hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Hili ni eneo ambalo limehifadhiwa lakini pia kuna shughuli za kibinadamu zinazoendelea katika eneo hili. Eneo pekee la hifadhi Tanzania ni Ngorongoro ambapo watu wa kabila la Wamasai wanaishi hapo na wanyamapori tangu enzi. Uwindaji hauruhusiwi katika eneo la hifadhi. Shughuli za utalii zinafanyika katika eneo hili ikiwemo utalii wa picha. Mapori ya akiba. Haya ni maeneo yanayodhibitiwa kwa ajili ya wanyamapori na kwa ajili ya uhifadhi wa viumbe vinavyopatikana katika maeneo hayo. Uwindaji unaruhusiwa katika maeneo haya lakini kwa wanyama maalum na kibali maalum. Utalii wa picha, matembezi na kuweka makambi pia unaruhusiwa katika maeneo haya. Baadhi ya mapori ya akiba hapa Tanzania ni Selous, Kijereshi na Liparamba. Mapori tengefu. Haya ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya lengo la kuhifadhi wanyamapori nje ya vijiji ambapo shughuli zinazokiuka sheria za uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori haziruhusiwi. Shughuli hizo ni kama uwindaji pasi na kibali. Baadhi ya mapori tengefu ni pori la Loliondo na Moyowosi. Hifadhi za wanyamapori. Hifadhi hizi zimejikita zaidi kwa jamii na kuhakikisha wanakijiji waliojaliwa kuwa na wanyamapori wanafanya uhifadhi endelevu ili kupata maendeleo kutokana na wanyamapori wanaowazunguka.
Hifadhi hizi za jamii zinatengenezwa ndani ya vijiji ambapo sehemu ya ardhi ya kijiji inaachwa kwa ajili ya uhifadhi endelevu wa wanyamapori. Maeneo haya ni pamoja na Randilen na Enduimet. Na hayo ndio maeneo ya uhifadhi wanyamapori hapa nchini Tanzania. Ni matumaini yangu umejifunza kitu kutokana na dokezo hili. Jina langu naitwa Margaret Gedi, endelea kuangalia Tanzania Safari Channel. Na pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Tanzania Safari Channel, tumerithishwa, tuwarithishe.